Hello wapenzi watazamaji wote wa Jehovah Mercy Ministries. Tunawakaribisheni sana hapa katika huu ukumbi ambao Repack wanafanyia ibada zake mahali hapa. Na nimekuja mbele yenu leo kuwakaribisheni katika ule mkesha mkubwa sana utakaofanyika Ijumaa tarehe 4 mwezi huu wa 8 hapa katika ukumbi huu wa Repack. Na ukumbi huu wa Repack uko hapa Sinza, karibu kabisa na kituo cha mafuta cha GBP. Na ukifika katika kituo cha mafuta cha GBP, basi pembeni ya GBP utakutana kabisa na huu ukumbi ambapo tarehe 4 mwezi huu wa 8 tunafanyia ibada yetu maalum sana ya mkesha katika ukumbi huu. Basi wewe ambaye unanisikiliza, mwambie na mtu mwingine, mwambie na jirani yako asikose tarehe 4 kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka asubuhi katika ukumbi huu wa Repack. Tutakuwa na mkesha wa kufunguliwa sana, tutakuwa na mkesha wa kuinuliwa. Na wewe ambaye unaitazama Jehovah Mercy Ministry usiweze kukosa. Mimi naitwa Prophet Richard, the president and the founder wa Jehovah Mercy Ministry all around the world. Usikose ili kuja kufunguliwa kwako. Tutakuwa pamoja na Christopher Mwangila, mzee wa kumwaga maji. Hebu njoo tumwage maji pamoja. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Naitwa Prophet Richard kutoka Dar es Salaam.